Na mpendwa msikilizaji, unaendelea kusikiza KBN ambayo inakutangazia kutoka hapa jijini Arusha nchini Tanzania. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2025. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa, nikukaribisha katika somo ambalo linasema kaida ya ubatizo. Nitafuta mapema, nafsi yangu yaona kiu, mwili wangu wakuone ashauku, midomo yangu itakusifu, uhai wangu ni kwako Bwana, fadhili zako njema kuu viko vyote. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 4, maandiko yanasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Tuombe. Baba mwema na Mungu wetu, asubuhi ya leo tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema tukiwa na sifa na shukrani kwa ajili ya wema na ulinzi wako. Asubuhi hii tunapoenda kujifunza somo linalohusiana na ubatizo, tunaomba uendelee kutubatiza upya ili tukapate kuufia utu wetu wa zamani na kuweza kuishi maisha mapya katika Kristo Yesu. Amina. Kwenye malango nitakaposimama, masumbufu huzuni zimepita, sauti ya Bwana vyema mtumwa mwema, zuri ya ajabu itasikika. Kaida za ubatizo na meza ya Bwana ni nguzo mbili za ukumbusho. Juu ya kaida hizi Bwana Yesu ameliandika jina la Mungu wa kweli. Yesu ameufanya ubatizo kuwa ishara ya kuingia katika ufalme wake wa kiroho. Amelifanya hili kuwa sharti chanya ambalo wote ambao wanatamani kutambuliwa kuwa chini ya mamlaka ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanalazimika kukubaliana nalo. Kabla mtu hajafanya makao kanisani, kabla ya kupata malango ya ufalme wa Mungu wa kiroho, analazimika kupokea chapa ya jina takatifu, Bwana ni haki yetu, kama tunavyoona katika Yeremia 23 mstari wa 6. Ubatizo ni kuukana ulimwengu kwa hali ya juu. Wale ambao wamebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu hutangaza hadharani kwamba wameacha kumtumikia Shetani na wamekuwa washiriki wa familia ya kifalme, wana wa mfalme wa mbinguni. Wameitii amri, tokeni kati yao mkatengwe nao, msiguse kitu kilicho kichafu, na ahadi inatimizwa kwao. Nitawapokea na nitakuwa Baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mungu. Waraka wa pili wa Korinto 6:17 na ule wa 18. Kanuni za maisha ya Kristo zinapaswa kuwekwa wazi kwa wale ambao wameupokea ukweli. Hakuna wanaoweza kutegemea kukiri kwao imani kuwa uthibitisho kwamba wamekuwa na uhusiano wa kwao pamoja na Yesu. Hatupaswi tu kusema naamini, bali kufanyia kazi ukweli. Ni kwa kukubaliana na mapenzi ya Mungu katika maneno yetu, mwenendo wetu, tabia yetu, ndipo tunathibitisha muunganiko wetu na yeye. Wakati wowote mtu anapoikana dhambi ambayo ni uasi wa sheria, maisha yake yataletwa katika makubaliano na sheria, katika utii mkamilifu. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Nuru ya neno inapochunguzwa kwa uangalifu, sauti ya dhamira, jitihada ya Roho huzalisha moyoni upendo wa kweli kwa Yesu ambaye alijitoa kuwa kafara kamilifu ili kumwokoa mtu mzima kabisa, mwili, nafsi na roho. Na upendo unadhihirishwa katika utii. Mstari wa utengano utakuwa dhahiri kati ya wale wanaompenda Mungu na kuzishika amri zake na wale wasiompenda na kuzipuuza amri zake. Wakristo wa kike na wa kiume walio waaminifu wanapaswa kuwa na shauku kubwa ya kuzileta nafsi zilizoongoka kwenye utambuzi sahihi wa haki katika Kristo Yesu. Hawapaswi kupuuza mafundisho ya uaminifu, ya upole na ya upendo ambayo ni muhimu sana kwa uongofu wa changa, ili kwamba kusije kukawa na kazi ya shingo upande. Uzoefu wa awali kabisa unapaswa kuwa sawa. Kwa njia ya kushirikiana na wale wampendao na kumcha Mungu, watapokea imani. Ubatizo ni kielelezo cha kuzaliwa kiroho, kama alivyozaliwa Yesu, nasi tupaswa tuzaliwe. Ubatizo
nikiwa mzee. Yesu kamjibu batizo wa maji mengi ndio kuzaliwa upya. Nikodemo kauliza swali, nawezaje kuzaliwa nikiwa mzee? Yesu kamjibu batizo wa maji mengi ndio kuzaliwa upya. Zamishwa ndani ya maji, ishara ya kufa na kufufuka. Asipozaliwa mara ya pili, hatutaona ufalme wa Mungu, hatutaona ufalme. Zamishwa ndani ya maji, ishara ya kufa